Sio maneno. Aliye mzuri lazima umsifie. Halima, kiukweli wewe ni miongoni mwa mabinti ambao wazuri kabisa. Lakini sasa mimi hapa ugeni wangu bwana. Nakaa mimi kama mchungaji, kikazi tu. Kwao ningependa kampani yako ili niweze kuishi na wewe. Tukaa tunapeana vikampani. Unajua tena kuna vihela vya sadaka nyuma yake. Lazima tuvipate tule tupunguze kampani yangu mimi. Ndugu Bwana Yesu asifiwe. Safi, kwema. Asifiwe sana. Vipi tena mamtu, mbona kama hivi? Hamna, ni mchungaji tu alikuwa ananielezea kuhusu sisi waumini, sisi kanisa kwamba na kanisa lake jipya limefunguliwa. Kwala hamna kitu kinachoendelea. Ah, kwa kama una kanisa ndio kila mmoja unamtangazia mtaani. Eh, bwana tunataka vijana kama hawa waje wawe msaada pale. Kwani usinifuate mimi? Mimi sifai kuja kanisani kwako. Kila kitu kinaenda kwa wakati ndugu yangu. Sawa, tumekuelewa. Sikatai. Lakini kwe mautoka? Jikatae. Aya sana, shukuru ndugu yangu. Uwe na amani. Aya, uwe nienda tu. Binti, jitahidi bwana ufike bwana. Tunapenda vijana kama nyinyi. Baba, si, nishe kwambia jikatae, si tayari amesha kuelewa. Atakuja. Aya, ndugu yangu. Nitakuja naye. Kuwa na amani ndugu yangu. Uwe ndo nini sana, ndio maana mimi nakukataaga sana rafiki yangu. Usiwe hivyo na bwana, si nishakuelekeza. Unazingua bwana.
Asani naye kitu kidogo tu na mind mimi kuelekeza. Hali ulikuwa nani kule kukana huyu mtu kama huyu jamani tu hata ile wiki mavazi angalia kwanza. Sasa tunaambiwa kama ni mchungaji wa. Hata kama ni mchungaji tena ni. Kwani mchungaji ana hisia yule mchungaji ana hisia afu nakutana. Jamani kweli? Wewe unasema hivyo wakati unajua kwako mimi sijiwezi jamani. Au unapanga tu kuniumiza. Sio hivyo bwana. Unazingua. Mipango yako ni kuniumiza bana. Ila sio kesi. Leo nyumbani kwa mwenyewe. Kweli? Eh, ni kwa mwenyewe. Eh, nafaa tukaenda usi. Kama nakupendaje. Twende tukaenda. Twende. Sasa hivi sasa. Eh, ni sasa hivi. So, leo nimeamua au unasemaje? Mtaka tunabebewa mpaka na mke. Hey, ndugu wanagomba. Marafiki wanatukana. Mchungaji kuraka ndoa bwana kwake haina yana wadada mmekugombaniana mtaa kati kubaya yelele mama yelele. Eh, wewe sauti vipi? Sio kazi yako au lazima kwa bwana wako unataka nini? Mana si mana basi leo kuna mwanamke pana mwamba show ya juzi kitoto. Ah, wewe ni uzidi hapo alipo kwa kupoteza sauti. Yaani mmoja mrefu mwenzio ameenda kutafuta mwanamke mfupi huyo. Kwa nini yeye na usuni? Wewe unataka. Yaani tuko hiki. Hebu kwa na sawa. Geto yeye uso lako. Geto la kwako. Na kwa nini? Afu mwenye silini. Afu tisheje bwanangu, tisheje bwanangu. Wewe umejichanganya. Amwazidi minyama. Yatanyaga. Afu wewe. Wewe. Wewe nani? Kwenye magari. Kwenye magari. Ibaje. Ngoja. Subiri kwanza, hani kuna mbesho gani? Yaani hizi zimefika. Hizi zimefika. Wewe kuna Tona mtatoki wapi wewe sijeuli? Wadada mmekugombaniana. Mtawakati kubaya. Yelele mama, yelele mama. Yelele mama. Wewe ni vipi kaka? Ndio tena kurudi nyuma. Vipi wala kaka wa mle mbele kwao? Shugangu ya chatu. Afu yule mwili yule mmoja kwa nini mwalikite ila wala kaka. Wewe utulie wala unaona shida yake huyu ni nini? Eti mimi wanaongea na mwelewa, naye anamuelewa huyo huyo. Nani? Wewe wewe Samlo mkuta juzi. Mimi simuelewi simuelewi mkutano mtu huyo kaka. Ndio. Huyo baba. Nakwambia alikuwa tena na chura nakwambia. Jamani. Mtu mwenye mfundo mdogo. Amka mazingira. Yaani wa shule kabisa. Hatujajaliwa. Wana ugomvi. Ugomvi kwio. Yaani mwanaume mzima una haya wewe. Unaenda kunyang'anya kitoto kidogo mimi ukuniona. Kila siku nakwambia. Subiri kwa nionge kesi kunakwambia nakupenda na kupenda. Mpaka unataka nikufanyie nini? Mimi nimefanya nini? Wewe mwanaume ni malaya wewe. Hivi kutoka na kile kitoto? Kipi? Mimi nina kasoro gani kaka? Eh, nina kasoro gani? Unao. Sasa wewe kwa nini sauri yako kwenda kwa yule? Nani kwa yule? Wewe asikukwana na alima wewe. Wewe nyinyi ndio unaongea kwa sababu. Liliumia. Koma tena, hey. Ukomi. Tena ututua kwa kike. Afuka wewe. Mwana mzao loko saa mchavya siwa. Muangalie kwanza. Eh, wewe asikia wao msinipandishie wao msinipandishie. Msinipandishie. Wewe unakuwa na kuweza. Ongea, yani nyewe kwanza ni mwache. Ongea ni mmoja mmoja. Wewe, mimi siwezi kuongea na wewe. Wewe mimi sitaki oa msinipandishie. Ah, nani akupandishia? Ah, msinipandishie. Kweli na wewe. Afu unajua kwanza unajikuta saizi. Ulikuwa mshamba. Yaani toka umeanza kuazima hizi. Eh, usinishike. Em kwanza, em subiri. Hizi ni jamani. Subiri yani kwanza. Sio kama mnamzalilisha kiasi hicho. Sasa nikwambia yani mimi ambacho kinaniuma. Hapo kama wewe kuazima hiyo. Wani hata aibu kwanza. Hivi viatu sitokwenda bwana nimempenda. Si ndio hivi jamani? Afu kwanza yeye ni mzawapo. Oh! Mbaya pambe. Aya unajipia? Una lingine? Wewe. Ongea baba tumesikia. Huna taya. Ongea. Hebu sikia hili. Jamani subiri tena. Ni subiri basi. Inatosha. Jamani basi inatosha. Sio mnasema mimi ananikwaza. Tena nikwaza kwa nini natoka na Halima? Kwa nini mwenyewe unajua? Mimi kwanza mimi sitakabili na wanawake wakubwa.
Unaangalia kwanza huyu mwanamke, mimi mwanamke atakuwa hivi. Sasa sio unanisemea rafiki yangu, mimi ninachoumia. Afu wewe. Bana usimfanyie hivyo shemeji yangu. Afu wewe hivi basi mieleeni msifanyie. Tugeuka. Mbona mnalea mtu kama mimi sikachai? Wewe. Muone na mimi ndio kabla shati changu. Angalia wewe alivyokuwa mwembamba. Kama kijiko cha mwanamke. Toka pia nsamu wangu. Afu wewe. Mimi msifanyie hivyo jamaa. Maana na wewe hakupendi hakutaki kwanza mtu mwenyewe uchakungula kwa mzeka kama mimi mapenzi ni nguvu jamani kwa mapenzi gani mimi haumeni lakini si wewe ndio anapenda nguvu shoga eh ndio hivyo tarehe 25 oa sister vipi tena safi vipi mimi naingia zangu ndani nataka nipumzike makelele kibao mimi nimetoka lagadi zangu nimechoka nataka nipumzike ndani makelele kibao mama pambe asa mbona jana umenizingua na wewe Kaka hapo unaita uzinguzi kaka. Ila akula. Blaza. Siwazi mama. Kama shinda tu. Kuna blaza. Siwazi mama, hapa hakuna kinachoshindika. Sawa le. Hakuna kinachoshindika. Mama anakupenda. Na wewe. Hello! Mbona pambe? Sentekpens changu. Nakupenda. Oh, sister. Zigatia basi makelele mimi simaindishwa. Shoga yangu hadi kakaangu unamchuna na utasema ah wewe ni sijawahi tegemea kama na wewe humo sema nini fresh sema mpenzi na nguvu sasa ingie huko kwetu acha ingie karibu sema nini karibu ndani twende ndani jamani kukukaribisha muda wote ulikuwa na muda wote huu mtu ndio mtu umekaa kwanza umetukaribisha barazani hata maji hamna shoga yangu kwanza twende ndani wewe naye Kana sikia. Nana ndani mdogo. Waanze ngombele dafu. Mimi mambo ya mashosti sipendi. Umeni. Eh, jamani. Leo kameongea. Mbona pambe? Kwa hiyo nyemlisi bubu. Bubu au mimi sasa mtu mzima. Hata ngumu nikajua mwali aondoa. Sijachezo mwache sasa sijua. Eh, ukute. Mtu malaki nyi maana ya mwali mnajua. Naona mtetea maana ya mwali. Sume naweza sana maana ya mwali nyi mnajua. Unafundisha nini kwanza? Niulize swali maana ya mwali nyi mnajua. Maana ya mwali mtu kashakuwa malaki anatoka kuchezwa ngoma. Mtoto ambaye yupo ina maana ameanza. Bado hajaanza malaki yupo bikra ndo anachezwa ngoma. Unaelewa? Unamwamini? Unamwamini? Mfike kama nyinyi. Kama wewe baba alivyowahi. Afu subiri ah hapo tusianze kutambaa. Wewe babu wewe mdogo wako mtoto mdogo anachukua mibaba iko hivi. Huyo anazingatia mtoto mdogo mtoto anapa shilingi 5000 akienda anaomba shoga yangu subiri wewe ni kazi ya wewe sana na nipata mke na kitana wewe bwana wako najua wewe bwanangu mimi hela ipo ah bwana muache basi mdogo wangu wadada mmekugombaniana mtawakati